And also we are appealing even to the donors to come and support us, because they give the money to support these vulnerable people who are dying. They should not also keep quiet. There are embassies in Kenya. They have also in their hands in Kenya. And we are ready to support them. Come rain, come sunshine. Like if you come to Kapenguri here, there is nothing going on. Hata hospitali, hata ile fitu wanasemekana vitanda iwe, nini iwe. Isa kine atujajua kwamba ni pesa ngapi ilikuja hapa. Wanafunika. But I'm not talking of the real ile ambayo imeanza kuguzwa. Kule Nairobi, imekuja sasa open. Si kitu ambayo inafichwa. So now let us also come clean on this one here. Otherwise, this world will not live forever. Ni tuko leo na ujui kesho itakuwa ni Mungu peke yake ndiye anapanga.